karibu sana mpenzi mtazamaji wa Study Room tv ni mimi wako tno mjomba ambapo leo tunataka kushughulikia mengi tu katika uh, kitengo hiki ama atika kipindi hiki cha fumbuo la kiswahili unatutazama ukiwa wapi ni vizuri uache koment yako hapo mahali popote ulipo ili tuweze kufuatilia zaidi mwanzo kabisa ningependa kutoa shukrani kwa wale ambao wanazidi kutazama filamu na video zetu mbalimbali hapa tunazungumzia watu wengi tu kuna wahusika alfred tindi kuna jamaa ambaye anaitwa jojo umma kuna jamaa ambaye anaitwa Crystal mwingine anaitwa Cheng Jimmy mwingine akiitwa ian Jones alafu kuna mwingine ambaye anaitwa um, nani Geoffrey Maritim, Maritim. pamoja na samuel itege jeremy amani na sinais oganga, oganga. pamoja na beti chege na Mary awinja wanazidi kufuatilia vipindi vyetu pindi tunapoziweka tunapo, uh, hapa vipindi vyenyewe tunapoenda en, hewani na tunapoweka video mbalimbali mbali. hivyo tunashukuru sana andamana nasi hadi tamati leo kwenye mada yetu tunataka kurejelea kuhusu msamiati fulani msamiati wa nini basi mada yetu kuu leo ni msamiati wa sayari najua huenda kwa njia moja u nyingine unaelewa sayari ni nini sayari kwa kiingereza ni planets. sayari kwa kiingereza ni planets. kwa hivyo basi sayari ni nini tayari ni planet na basi leo hii baada ya kipindi hiki utaweza kujua kuhusu uh, planets utaweza kujua kuhusu uh, zile nyingine ambazo the normal planets utaweza kujua kuhusu metas meterit pamoja na mengi tu misamiati mbalimbali ambao ungependa kutaka kujua zaidi hivyo andamana nasi subscribe. hapo kwenye subscribe button. bonyeza alama ya kengele zaidi ya kulike pia na uweze kutufuatilia kwenye facebook utufuatilie kwenye uh, Twitter unipate kama otieno mjomba pamoja na kwenye facebook unaweza pia kufuatilia vipindi mbalimbali uh, mbali tu ambavyo tunazidi kukuletea ili kukufahamisha kuelimisha na kukuburudisha basi tuzame ndani tuingie ili tuone haya ni yapy ambayo tunazungumzia sayari neno lililo na silabi nne neno lililo na silabi nne na hapa tunaporejelea sayari tuna basi nasejelea umbile ule mkubwa ama umbile kubwa lililoko angani na huelea kwenye mfumo wa falaki ni vizuri uelewe kwamba sayari ni tofauti uh, na nyota kwa hivyo tutakavyoona baadaye tutaelewa kwamba sayari huwa tofauti na nyota maelezo haya yataweza kuonekana vizuri tu sana swali dadisi tu ni kwamba tuna sayari ngapi tuna sayari ngapi ambazo zinajulikana kwenye mfumo huu wa falaki kuna sayari ngapi zinazojulikana jua kuna wale ambao watasema zipo tisa zipo mia moja ni nyingi zinapatikana sijui wapi wapi basi ni vizuri tujue kwamba tofauti ya nyota na sayari ni kuwa ni nini nyota zinang'aa peke yake tumaini hilo unafaa kuelewa hivyo jua kwamba nyota jua ni mfano wa nyota hivyo basi ni rahisi sana kutofautisha kati ya sayari na nyota na hivyo leo hii tunataka kuzama tuweze kuona tofauti maelezo mengine zaidi maelezo mengine zaidi kuhusu sayari ni kwamba kunazo sayari nane zijulikanazo katika silabasi ingawa kuna nyingi zilizovumbuliwa kufikia sasa sayari zinazojulikana na wanafunzi wengi tu ni kwamba wanajua sayari nane japo hapo awali kulikuwa na sayari tu uh, tisa hivi lakini mwisho wa yote pakatokea tofauti na watu wakaweza kuelezwa wanasayansi wakatoka na maelezo yao kuhusu tofauti zilizopo kati ya sayari ambayo ningependa kuzamia ndani ambayo inaitwa sayari ya utaridi mbona utaridi si sayari kwa hivyo kabla ya kuanza kuzungumzia sayari zile nane zote ni vizuri kwanza tubainishe mbona utaridi si sayari na kwa kawaida utaridi si sayari kwa sababu inaitwa sayari kibete na tunaporejelea sayari kibete hapa tunarejelea sayari ambayo um, ina mapungufu yake na udhaifu usio kawaida na sayari nyinginezo hapa kwa njia moja au nyingine unaweza kupata kwamba ama sayari yenyewe ina kasoro fulani idadi ama namna ambavyo inazunguka uh, mfumo wake una, uh, mfumo unaotumika kuzunguka jua huenda haupo sawa haupo sawa na kamilifu namna tunavyojua kwamba dunia utumia karibu siku mia tatu sitini na tano hadi mia tatu sitini na sita kuzunguka jua hii utapata wakati fulani imetumia mia tatu sitini na tano wakati fulani imetumia siku mia moja ni yani, najaribu kutoa mfano ambapo unaonyesha mapungufu yaliyopo kwenye sayari kwa hivyo ni vizuri kuelewa namna ambavyo sayari ilivyo namna ambavyo sayari ilivyo kwa hivyo ni vizuri kuelewa mambo haya lakini kabla hatujasonga mbele ni vizuri kujua unajua kwamba kuna sayari za nje na sayari za ndani na kuna kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi sayari za nje hizi ni outer planets na ni zile ambazo hupatikana baada ya dunia hizi ni gani mirihi mshtarii zohali au zozali sarteni kausi halafu zile za ndani ni sayari ambazo hupatikana kati ya jua na dunia na hizi ni mbili tu zebaki au zaibaki na zuhura zuhura halafu kupatwa kwa jua hii tunaita solar eclipse. Solar eclipse. na hutokea wakati ambapo mwezi huwa katikati ya jua na dunia sambamba na hivyo hali ya giza kuonekana duniani Kupata, kama amewahi kukupata linipata wakati fulani hapo kwahivyo kama hujawahi kupata ama haijawahi kukupata basi huenda <laughs> itakupata hivi karibuni tu hivyo usikonde itakupata hivi karibuni tu alafu zaidi yayote kuna kupatwa kwa mwezi ambapo hapa tunarejelea nini wakati dunia inapopatikana katikati ya jua na mwezi sambamba amba jua na mwezi sambamba hapa namna ambavyo tumeona upande ule mwingine kuna giza lakini huyu mwingine inawezakuwa kwamba hali ni ile ile tu um, itaonekana usiku hivi lakini hii ya kupatwa kwa jua hupatikana na huonekana sana mchana na hivyo basi unapata mchana ni giza kwa dakika fulani giza tupu mpaka ndege wanaanza kutoa sauti zao za kawaida wanaanza kukorokocha wadudu mbalimbali wanaanza kutoa sauti zao athari ya kupatwa kwa jua Solar eclipse. basi tuingie ndani tuone sayari ya kwanza ni gani mpenzi mtazamaji tunaanzia sayari ya kwanza ambayo inaitwa zaibaki wengine wanaita zebaki zaibaki au zebaki ni sayari ambayo ni na nambari ya kwanza na ndio inapatikana karibu na jua sayari ambayo inapatikana karibu na jua kuliko sayari zote sayari hii mara nyingi huonekana asubuhi upande wa mashariki na ndio sayari ndogo zaidi kuliko sayari zote wengine huenda wanachanganyikiwa wanashangaa iweje kwamba um, wana, wanajaribu kuuliza maswali ya sayari yenye joto zaidi zaibaki si kati ya yasayari japo njapo ni kati ya sayari ambazo zina yani joto zaidi lakini zaibaki yenyewe si sayari yenye joto zaidi kushinda sayari nyinginezo tutakuja kujua kuhusu sayari ambayo ina joto zaidi kushinda nyinginezo zote na hivyo basi tuweze kuelewa zaidi kuhusu sayari nambari ya pili ambayo inaitwa zuhura sayari hii pia huitwa ngandu au nandu ni sayari ya pili katika mfumo wa jua na sayari zake sayari hii pia huitwa nyota za asubuhi na za jioni na huonekana jioni jua lituwapo wengine wanasema kwamba hii ndio akati ya sayari zote za jua ndio inayofanana zaidi na dunia yetu alafu taarifa nyingine uh, kuhusu sayari hii ni kwamba sayari hii ndio ina joto sana hii ni kutokana na metali zinazopatikana pale madini zinazopatikana katika um, uh, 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 zuhura unapata madini yenyewe huweza kuchukua maku Fionza, miale ya jua kiasi cha kwamba um, ina akisi miale hiyo ina miale hiyo na hivyo basi kuleta um, tatizo tatizo joto ni la juu sana hili ni kwa taarifa yako tu kwamba sayari hii ni kati ya kilomita milioni moja mia moja na saba hadi milioni moja mia moja na nane kutoka kwa jua taarifa hizo ni muhimu uweze kuzijua kwamba kati ya milioni mo, mia moja na saba na sayari hii inajulikana kuzunguka um, kuzunguka jua uh, kwa siku mia mbili ishirini <laughs> na nne nukta saba mia mbili ishirini na nne nukta saba dunia ikikaribia yake ya nusu ikikari, ikimalizana na nusu yake uh, hawa nao tayari wana kama kuna viumbe katika <laughs> sayari hii basi na wao tayari wanasherehekea mwaka mpya basi tukitoka hapo tunaenda katika sayari ya tatu ambayo nayo inaitwa dunia na hii hapa sote tunapatikana duniani na dunia ni sayari ambayo ina uhai sayari hii ina uhai na hivyo basi hakuna maelezo mengi kuhusu um, dunia kwa sababu ya nini kwamba tupo ndani na hapa ndani kuna viumbe hai ni wengi sana hapa ndipo tunapopata mahitaji yetu kwanzia hewa ya kutufaa na maji basi tukitoka kwa dunia kuna sayari nyingine ambayo inaaminika kwamba ina uhai ni sayari gani sayari gani ambayo inaaminika kwamba ina uhai basi upoukohuru ku, kufanya nini kusrbe kuent na kufanya yote ambayo unafaa kufanya ili taarifa hizi ziweze kuwafikia wengi unaweza kushae sambaza kwa wengi unaweza pia kulike onyeza alama ya kengele pale ili kila tunapoleta vipindi unavipata moja kwa moja Mbashara. live dunia ni Earth. zuhura ni venus zaibaki ni Mercury. the first planet To the sun, zaibaki ambayo tumesema ni gani? Mercury. ya pili inaitwa zuhura venus ya tatu ni dunia tuende kwenye sayari ya nne ambayo inaaminika kwamba ina uhai hii ni mas na mas kwa kiswahili ni mirihi mas kwa kiswahili ni mirihi sasa basi mirihi ni nini mirihi ni sayari nambari ya nne na ni sayari ambayo inaaminika kwamba ina uhai na hata aina ya wanadamu <laughs> ni sayari ya nne katika mfumo wa jua hivyo ni sayari jirani ya dunia na tulivyozungumza ni kati ya sayari za nje sayari za nje zinaanzia kwa, kwa dunia kwenda nje M Muhimu sana kupata maelezo hayo sayari ya mirihi inaaminika kwamba ina uhai na hata kuna um, taarifa kwamba wanasayansi wamezidi kupiga hatua kufika kule ili kupata mengi yanayofanyika pale unaweza kutafuta taarifa zenyewe kutoka kwenye tovuti ya shirika hili linaloitwa nasa nsa ili uweze kujua nini kinachoendelea basi tukitoka pale tunaendea sayari nambari ya tano sayari nambari ya tano ni sayari kubwa sana kuliko sayari zote narejelea sayari gani narejelea mshtarii mshtarii ni sayari kubwa kuliko zote na ni nambari ya tano hii ndio inaitwa jupiter hii inaitwa jupiter inachukua siku nyingi sana kuzunguka jua pia basi tukitoka kwa sayari nambari ya tano tunaingilia sayari ya sita ambayo inajulikana kama zohali au zozali na sayari hii ina upekee wake kwamba ina mapete matatu yanayoizunguka sayari hii pia ni vizuri kujua kwamba ni kubwa ni ya pili kwa ukubwa kuliko ni ya pili kwa ukubwa baada ya mshtarii zohali wengi hudhani kwamba zohali ni satan sarteni kwa kiswahili zohali si sarteni kwa kiswahili zohali ni satan na satan ni jina la kiingereza basi tukitoka sa, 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 sayari nambari ya sita tunaendea sayari nambari ya saba ambayo wengi hujichanganya na kuita sayari nambari ya sita kutokana na namna ambavyo tumezoea mazingira yetu ya kutohoa narejelea sayari gani sarteni sarteni si satan sarteni ni sayari nambari ya saba na ni ya tatu kwa ukubwa baada ya um, um, mshtarii uh, zohali alafu tunaingia kwa sarteni narejelea sayari gani unaweza kuniambia jina lake kwa kiingereza sarteni je ni sayari gani tukitoka kwa sarteni ambayo pia um, inaaminika kwamba ina pete lakini kile ambacho unafaa kujua ni zo hali ndiyo ambayo hutathminiwa uta, sana na utahiniwa sana kwamba ni sayari yenye mapete kwa hivyo ukiambiwa sayari yenye mapete chagua moja kwa moja zo hali lakini kadri unavyozidi kusonga mbele ndivyo utakapojua kwamba kuna sayari nyinginezo ambazo pia zina mapete tukitoka pale tunaenda katika sayari ya nane sayari ya nane ambayo inaitwa kausi kausi ni sayari gani neptune Sarteni. Uranus sayari ya nane kutoka kwa, kwenye jua na ya nne kwa ukubwa wa kipenyo katika mfumo wa jua kipenyo ni sayari hii ina sifa zake na ndio sayari ambayo ni baridi sana yenye giza sana kutokana na nini kutokana na umbali wake kutoka kwa juatu jua, unavyozidi kusonga nje ndivyo sayari zinavyozidi kuwa baridi sanaakaribia unavyo ndivyo unavyozidi kupata joto linalofaa basi tukiachana na sayari ningependa kurejelea pia um, mambo mengine ambayo yanapatikana kwenye mfumo wa jua kuna mambo ambayo yanapatikana kwenye mfumo wa jua ambayo ni muhimu sana kujua zaidi moja ya mambo haya ni nyota mkia nyota mkia nyota mkia ni nini <laughs> nipe jina lake kwa kiswahili nyota mkia kwa kiswahili kwa kiingereza samahani ni gani naam Comet. gimba dogo la angani linalozunguka jua kwa njia ya duaradufu yenye sehemu kubwa mbali na jua na sehemu ndogo karibu na jua pale inapokaribia jua inaotesha mkia unaoipaa jina lake la aa uh, una, unaoipa jina lake la nyota yenye mkia mkia huu ni hasa mvuke unaong'aa kutokana na nuru comet. ni muhimu sana ujue kwamba nyota mkia ni comet. kwa wingi ni halafu kuna kimondo anga kuna kimondo anga na kuna aina tatu za vimondo kwa hivyo kimondo anga ni gani kimondo anga ni gani kuna kimondo anga kuna kimondo uh, nje na kuna kimondo anga kuna kimondo nchi na kuna kimondo um, kimondo jina la kawaida tu kwa hivyo ni vizuri kuelewa kimondo anga ni gani na kimondo ni nini na kimondo nchi ni nini kimondo anga tunaanza na kimondo anga hii ndio meteoroid ni nini meteoroid ni nini vipande vya mwamba au metali vinavyopatikana katika anga nje kwa kawaida kutokana na kuvunjika kwa asteroidi au nyota mkia ambayo tumetoka kutaja kwamba ni comets kimondo anga vizuri ni vizuri kujua kwamba ni ama wengine anasema tukitoka kwenye kimondo anga tunaingia kwenye kimondo ambayo ni meta ama inategemea na namna unavyotamka hapa tunarejelea nini hali ya kimondo anga Comet, kinapopita kwenye anga hewa space ya dunia pamoja na mwangaza unaonekana hasa kwenye anga la usiku hivyo utaona ikipita ukiona ikipita hapo tunarejelea kimondo kimondom ndhani kwamba taarifa hizo ni muhimu wengine wali wainadhani kwa waislamu Um, kwenye quran sura ya sitini na saba tano wanazungumzia kuhusu kinga cha shetani unaporejelea kimondo hivyo basi bila kuegemea dini nimeona ni vyema uweze kupata taarifa hizo alafu tukitoa kwenye kimondo tuenda kwenye kimondo nchi <laughs> meteorites kimondo nchi hapa sasa ni mabaki ya kimondo anga mm -hmm, yaliyofika kwenye uso wa ardhi kama mawe kumbuka kimondo kinapita kimondo nchi sasa kinaanguka na ushasikia katika mataifa mbalimbali kwamba watu wameokota wameokota kimondo nchi wameokota meteorites na huwa inaaminika kwamba ni jiwe lenye thamani sana uh, miaka hivi majuzi jiwe lenyewe nahani liliokotwa katika taifa la tanzania hapa kenya pia jiwe lenye kusikika na hivyo basi, kwa wanaobahatika kuokota jiwe lenyewe faida huwa kwao kwao na raha hua kwao. kitoka Kenya kimondo kimondo nchi na kimondo anga ambapo tumetaja kimondo anga ni meteoride kimondo tumesema ni meta na kimondo nchi ni meteorite, basi sayari tunazikumbuka vipi sayari hizi nane kumbukwa kwa kronimu zaizudumi mzosaka zai, Mzo zai ikisimamia zaibaki zu ikisimamia zuhura du ikisimamia dunia mi ikisimamia mirihi ikisimamia mshtarii zo ikisimamia zohali sa ikisimamia sarteni na ka ikisimamia kaosi kumbuka zaibaki makiuri zuhura venus dunia arth mirihi mas mishtarii jupiter zohali satan sarteni uranus kausi neptune basi bila kupoteza wakati ni vyema niweze kufahamisha haya vyema nikufahamisha haya kwamba sayari tano za utaridi zuhura mirihi mshtarii na zohali huonekana kwa macho kama nyota angani <laughs> na hivyo basi ama asubuhi ama jioni wakati ambapo mbingu um, zime um, mbingu zimetakata unaweza kuangalia kunapopatikana nyota angalia vizuri sana kuna nyota zinazometa meta zile ni nyota kwa kawaida hizi nyingine ambazo zina mwanga tu wa kawaida ambapo zimetimeti kwa kwa na mara yingi kwamba ha ile ni zuhura na, na ile ile pale nizo hali pia ni vizuri upate kujua kwamba jumla ya jua sayari zote nane pamoja na miezi yao sayari kibete thimondo nyota mkia na asteroidi inaitwa mfumo wa jua mfumo wa jua na mtu anayeshughulikia mtu anayeshughulikia elimu ya nyota huitwa mnajimu huitwa mnajimu huitwa mnajimu halafu taarifa nyingine ni kwamba elimu ya nyota ni unajimu au falaki kuna mtu ambaye ananiuliza mfumo wajua ni nini mfumo wajua ni solar system mfumo wajua system halafu falaki pia ni njia ya sayari kumbuka elimu ya nyota ni unajimu au falaki falaki pia ni njia ya sayari na njia inayotumiwa na nyota kushukia huitwa buruji basi tukiwa katika hali hiyo ya kuzungumzia haya yote ya nyota angani natumai kwamba umepokea taarifa ambazo zitakujenga zitakufaa kama wewe ni mwanafunzi ama ikiwa wewe ni mkereketwa wa kiswahili basi taarifa umezipokea habdi hapo naomba niweze kutamatisha kwa kukuambia kwamba zama ndani mpe taarifa yeyote yule ambaye ni mkereketwa na mpenzi wa lugha ya kiswahili ambaye nataka kujua mambo haya mengi weza kuwasiliana nasi pia hapo hapo tu utaweza kupokea taarifa channel yetu utaweza kupokea taarifa ambazo zipo pale kwenye barua pepe taarifa zozote zile kila ambacho ungependa tuweze kuangazia kuangaziaiavipindhv mbao vinafuatiaek wakmjombanash Subscribe, share na zaidi yayote asante sana tupatane katika kipindi kijacho mungu akituridhia